waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, ana taarifa ya kutoa. Mashariki mwa pwani ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania leo tarehe 3 Mei saa 3 asubuhi mjini Dar es Salaam imetoa taarifa ya mwenendo wa kimbunga cha Hidaya kilichopo katika bahari ya Hindi mashariki mwa pwani ya nchi yetu. Kimbunga Hidaya kimeendelea kuimarika na kusogea kuelekea maeneo ya pwani ya nchi yetu, ambapo hadi kufikia saa 9 usiku ya tarehe 3 mwezi huu wa Mei 2024 kilikuwa kimeimarika zaidi na kuifikia hadhi ya kimbunga kamili, kikiwa umbali wa takriban kilomita 401 mashariki mwa pwani ya Mtwara. Katika kipindi hiki kimbunga Hidaya kimeendelea kuimarika zaidi, huku kasi ya upepo ikiongezeka hadi kufikia kilomita 130 kwa saa. Mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa baharini bado inaonyesha uwezekano mkubwa wa kimbunga Hidaya kusalia katika hadhi ya kimbunga kamili kwa saa 12 zijazo, huku kikiimarika na kuendelea kusogea karibu kabisa na pwani ya Tanzania. Kimbunga hiki kinatarajiwa kuendelea kuwepo hadi tarehe 6 mwezi Mei 2024 na kupungua nguvu baada ya tarehe 6 mwezi Mei mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwepo wa kimbunga Hidaya karibu na pwani ya nchi yetu unatarajiwa kutawaliwa na kuathiri mifumo ya hali ya hewa hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kusababisha vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Mtwara, Lindi, Pwani na Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Dar es Salaam, Tanga, Morogoro na upande wa pili wa Muungano kwa maana ya Unguja na Pemba na maeneo ya jirani. Vipindi vya mvua nyepesi na upepo wa wastani tayari vimeanza kujitokeza katika maeneo ya Mtwara. Ongezeko la mvua na upepo mkali unaoambatana na mawimbi makubwa baharini vinatarajiwa kusambaa katika maeneo mengi ya ukanda wa pwani kuelekea tarehe 4 hadi 6 mwezi huu wa Mei mwaka wa 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mamlaka ya Hali ya Hewa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Idara ya Maafa, tunaendelea kuwashauri wananchi katika maeneo tajwa na wote wanaojihusisha hasa na shughuli mbalimbali baharini wanashauriwa kuchukua tahadhari kubwa na pia kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri na tahadhari kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania, pamoja na kupata ushauri wa kina na miongozo ya kitaalam katika sekta husika ili kuweza kujikinga na athari zinazoweza kujitokeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kupitia bunge lako tukufu nizielekeze mamlaka za mikoa iliyotajwa kuendelea kuchukua tahadhari ya kiasi cha kutosha na kuendelea pia kutoa taarifa zinazohusiana na mwenendo wa kimbunga hiki ili kuchukua hatua stahiki pale dalili zinazoashiriwa na kuelezwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa zitakapoendelea kujitokeza. Nitoe rai pia kwa taasisi mbalimbali nchini ikiwemo kamati za usimamizi wa maafa katika ngazi za mikoa, wilaya, kata na mpaka maeneo ya mitaa na vijiji kuendelea kuchukua tahadhari na kufuatilia kwa karibu sana taarifa hizi za Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini. Lakini jambo kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kuomba taasisi za dini, Watanzania wote kuomba kwa Mwenyezi Mungu ili kwa mapenzi yake ikimpendeza jambo hili liweze kutuepuka katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inaendelea kufuatilia kwa karibu sana mwenendo wa kimbunga Hidaya na athari zake kwa mifumo ya hali ya hewa hapa nchini, na itaendelea kutoa taarifa kila baada ya masaa matatu mara kwa mara kila itakapobidi. Na nitoe wito kwa Watanzania wote na hasa mikoa ambayo imetajwa katika taarifa hii ya Mamlaka ya Hali ya Hewa kuendelea kufuatilia taarifa hizi kwa karibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru, naomba kutoa taarifa hiyo na kuiwasilisha. Asante sana kwa taarifa hiyo, na tunashukuru mamlaka yetu ya hali ya hewa imekuwa sahihi katika miaka ya karibuni siku zote. Kwa hiyo tuzingatie jambo hilo. Tutakaporejea tutaanza na mkuu wa chuo cha Chakiri Manjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACVET number Reji Mkwaju ANE Mkwaju 029 anapenda kutangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.